Leo ni siku njema kwetu sote kina mama, twajumuika pamoja kumsifu Mungu wetu, kwani mengi ametenda kutufikisha tulipo. Acheni tuseme kwamba yeye ndiye Ebeneza. Viongozi kuwatunza, hekima kawapatia, kufundisha neno lake maarifa kuyapata. Tuitende kazi yake kwa bidii na kwa nguvu. Acheni tuseme kwamba yeye ndiye Ebeneza. Je, wawini ya kanisa lake Mungu, watumishi kuwatuza kwa maombi na sala, kwa fedha na mali zetu kujitoa mbele zake. Acheni tuseme kwamba yeye ndiye Ebeneza. Je, wawini jeshi kubwa wanawake wa injili, tushikane kwa pamoja injili kuipeleka, wengi waokolewe wamjue Mungu Baba. Acheni tuseme kwamba yeye ndiye Ebeneza. Mungu wetu ni mkuu kwetu sote wa mama, tuabudu na tusifu, tuinua jina lake. Yeye ni Jehova Rafa, Mungu wetu mponyaji. Acheni tuseme kwamba yeye ndiye Ebeneza. Ewe mwanamke mwema, uwe na imani kuu, kwa yote uyafanyayo Mungu kumtanguliza. Hakika ubarikiwe mikono ikishikacho. Acheni tuseme kwamba yeye ndiye Ebeneza. Kwa neno la Mungu wetu mbingu zilifanyika, mwanadamu akaumbwa, mwanaume mwanamke, busitani kawekwa wapate kula chakula.
acheni tuseme kwamba yeye ndiye Ebeneza. Heshima kuitunza mwanamke mcha Mungu, kamwe usitoe siri za nyumbani mwako, mumeo kumsitiri mambo yakiwa magumu. Acheni tuseme kwamba yeye ndiye Ebeneza. Tamati tumefikia kwa rehema zake Mungu, kutufikisha tulipo ni kwa neema zake. Ye wawini jeshi kubwa mbele tutaendelea. Acheni tuseme kwamba yeye ndiye Ebeneza. Tamati tumefikia kwa rehema zake Mungu, kutufikisha tulipo ni kwa rehema zake. Ye wawini jeshi kubwa mbele tutaendelea. Acheni tuseme kwamba yeye ndiye Ebeneza. Makofi. Ayoteli, ayoteli, ayoteli,